hii moto hii bado kujafika, bado hajafika hii moto kwanza bado mnamwambia sasa anakuja leo bado sahi mpaka sahi hajafika sasa atafanya aje moto pesa wacha mtangoja yeye hapa leo leo lazima sasa mnamwambia leo wacha mimi nangojea yeye hapa hala atakodola na kato mali nalipa na pesa acha leo naona hiyo pesa na mwanamwambia mpaka anataka kuoa msichana yangu alafu tunanunua tena blot ai hapana wese gani acha leo nangoja yeye La ela wallahi Mungu naleta wewe eh wesi yangu sasa mimi na bata eh La ela Mungu naleta wewe au ya mzuri baba mzuri sana sasa sasa hivi anakuja nimeongoja wewe hapa lakini wewe umenidanganya umeniambia anakuja leo sasa hebu besi yangu weka kwa mkono baba ngoja kidogo ngoja nini tena unaona vile mimi naumia sana hii La ela yani kidole mekata kidole imeenda baba alafu ilikuwa nafikiria kuna pesa hakuna pesa wallahi usinimwambie hivyo mimi utanikasirisha tena wallahi kasara naingia kasara kasara aje wewe mnaambia ukitoka huko utakuja hata nanunua blot yangu ataoa msichana yangu ikwapi pesa yangu acha mwambie wewe 1000 ya Kenya huko hii ni 1030 huko 30000 1000 ya hapa huko ni 30000 hakuna pesa huko kasara kabisa alafu ile story inaendelea huko ni uongo hakuna kidole yangu imeenda bure wallahi kidole Sasa wewe hasara ameingia mara mbili. Kidole amekatwa, pesa bia hakuna? Hakuna pesa na kuwa kibofu, hakuna kidole. La ila kibogoo ya mguu sasa hizi wallahi. Baba sione mimi huruma. Hakuna huruma mimi naona wewe umesinga bitano jaliba. Siwezi ona wewe huruma. Mimi nataka tu pesa yangu. Pesa hakuna baba. Ile mimi hata kwanza hii kidole yako. 1000 gani wewe umesinga? Nyingine ilikuwa 1500. Ile 500 nyingine amenunua shati bale kikomba 500. La wewe yani badala hata anakuja analipa kidogo kidogo ananiambia wengine tatafuta. Wewe nani ananunua shati kwanza? Ile story ilikuwa inaendelea uongo baba wallahi. Nyumba ndio nitaonea wewe na kazi yangu ya majengo. Abana. Alafu ataletewa pesa. Abana sitaki pesa yako. Sitaki pesa yako. Hata jumba hii jumba wachana nayo. Hii mtu atakuja ataingia. Mimi wewe fanya hivi. Leta hiyo yenye iko nayo kwanza. Hii hapana baba. Hii sasa hii nakumeza tu Ben Killer hii. Ben Killer. Mimi nimemwambia wewe naenda. Wewe si mmeniambia naenda huko na kato kuna pesa mingi. Baba acha bei wewe 1000. Alafu adai 1600. Ataletea wewe kingi mjengo. Hapana. Hebu leta kwanza. Fanya hivi. Mimi si pesa yako hata sitaki. Wewe toka tu enda. Sasa wewe nafukuza mimi hapa. Hawezi wewe. Wenda. Hii kasara yako mimi hawezi. Mimi ni kibofu uone. Hapana.